Hello lovies, karibuni tena. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza donuts ambazo ni laini sana na ni tamu, ambazo hazihitaji mayai wala hazihitaji siagi. Asanteni sana kama umeclick kwenye video hii. Usisahau ku like, comment na kushare. Pia usisahau kusubscribe, ni bure kabisa. I do post on Sundays and Tuesdays. So let's get straight into the video. Yote nitaweka katika description box below. Naomba muangalie hapo chini ili uweze kujua unahitaji nini kabla ya kuanza kuandaa donuts zako. Of course mimi hapo nimeanza kwa kuweka vikombe viwili vya unga na chekecha kidogo ili nisiweke na mabuje. Then nitaweka tena vikombe viwili vya unga wa ngano, nitachekecha tena. After that nitaweka sukari vijiko 6 pamoja na chumvi kijiko kidogo na nitachekecha kama nilivyochekecha unga wangu. Baada ya hapo sasa nitaweka Amira yangu hiyo hapo nitaikata. Nitaweka Amira kipakti nusu sawa na kijiko kimoja kikubwa cha Amira. Then baada ya hapo nitachanganya vizuri na mkono, then tutaendelea na step inayofuata. Baada ya kumaliza sasa kuchanganya vizuri, nitachukua kikombe changu kimoja cha maziwa ambayo ni ya uvuguvugu, sio ya moto lakini pia sio ya baridi. Nitachanganya vizuri. Kwa kama mnavyoona pembeni pia nina maji kikombe kimoja, ambacho hicho kikombe nitatumia kidogo kidogo kulingana sasa na jinsi ambavyo nitakuwa nikiangalia unga wangu. Sitaki unga wako uwe mgumu, angalia unga wako usiwe mgumu na pia unga wako usiwe mwepesi au mlaini sana. Kwa nitaongeza maji kidogo kidogo kulingana sasa na jinsi ambavyo nitakuwa nikikanda na nikiushikilia unga wangu. Nikiona ni mgumu bado naongezea tena maji kidogo. So approximately nimetumia maji kikombe nusu na maziwa kikombe kimoja. Kwa nitaendelea kukanda kama hivyo. Alafu nitachukua mafuta yangu ya kula nitaweka kidogo ili kulainisha sasa hii ngano yetu. Nitaendelea kukanda na nitakanda. Japokuwa kukanda ni exercise lakini pia kukanda kusema kweli nachosha. Kwa kama una mashine yako unaweza ukatumia mashine. At this point kila kitu unakosha miminia kwenye mashine yako, unachanganyia au unakanda unga wako katika mashine. Na utaukanda unga wako kwa muda wa nusu saa. Mpaka pale ambapo utaona kabisa kwamba unga wako umekuwa mlaini sana kabisa, ndivyo utakapouacha ili uweze kuumuka. Pia hapa kuna kitu cha kuongezea. Kama unataka donuts zako ziwe zina flavors, sasa unaanza kuweka zile flavors zako wakati pale unachanganya unga wako. Kwa mfano unataka sasa labda uwe na flavor ya mdalasini, utaweka pale ambapo unachanganya unga pamoja na sukari, utachanganya na mdalasini wako wa unga. Au kama unataka iliki utafanya pia hivyo wakati unachanganya ili uweze kupata flavor vizuri. Mimi nimetumia flavor yangu ya vanilla na sikuiweka mwanzoni kabisa, nilikuwa very specific. Nilikuja kuiweka kati naanza kukanda unga wangu umeshakuwa hivi ili niweze kuisikia ile flavor kabisa, yani niweze kuisikia zaidi. Ningeweka mwanzoni of course ningeisikia flavor, lakini nikiweka huko mwishoni nitaisikia flavor zaidi. Kwa hiyo utaendelea kukanda unga wako mpaka pale utakapoona umekuwa mlaini kabisa na chombo chako kimekuwa kisafi kama hicho cha kwangu hapo mtakiona. Kwa hiyo kama hivi mnavyoona hapo umekuwa mlaini, chombo changu ni kisafi. Sasa hapo nitachukua kitambaa cha jikoni kisafi, nitafunikia kwa juu. Nitaacha donge langu liweze kurest kwa muda wa lisaa moja mpaka pale itakapokuwa lime double au lime triple in size. Baada ya lisaa donge lako linakuwa limesha increase in size. Sasa nitali punch down ili kuweza kutoa hewa katika donge langu, kisha nitaliweka katika sehemu yangu ambayo nitakuwa nikisukumia hapo na kukatia hizo shapes za donuts. Hapo sasa nitalikata madonge 4 ambayo yanalingana. Kisha sasa nitaanza kuonyesha kupitia donge moja jinsi ambavyo tunaweza tukakata shape zetu za donuts. Baada ya hapo nitaweka donge langu katika shape ya round, then nitachukua msukumio wangu nitawekea unga kidogo ili na wenyewe ninaposukuma isije kagandia. Alafu nitaanza kuisukuma. Nitasukuma shape iwe ya round au shape yoyote ile tu, as long as
usisukume ikawa nyembamba sana na usisukume ikawa kubwa sana. Kwa nitaisukuma hapo kama ninavyoonyesha hapo. Baada ya kuisukuma sasa tutaanza kukata shapes zetu za donuts. Baada ya kuisukuma sasa kuna hicho kifaa hicho hapo ambacho kinaitwa donut cutter, ambao katika shape ya donut unaweza kutumia kama unacho. Uta press tu down kama hivyo, tayari inakuwa imeshatengeneza shape yako ya donut. Kwa utatoa tu na kutoa ya katikati na kuweka pembeni. Kwa tayari ushapata shape ya donut. Sasa kama hauna hii donut cutter usijali, unaweza kutumia kikombe pamoja na kifuniko cha chupa yote ya maji. Kwa kikombe chako uta press down vizuri kupata ile round, alafu utachukua hichi kifuniko chako utakiweka katikati na chini uta press down vizuri kabisa ili uweze kupata hiyo katikati hapo, round ya katikati kama nilivyofanya hapo. Na baada ya hapo sasa utakata donuts zako zote. Ukimaliza kuzikata utakuwa unaziweka pembeni, alafu utaziweka katika sehemu ambayo ni ina unga, kama ni ungo, kama mimi nilivyotumia ungo. Kama hauna ungo unatumia labda tray yoyote ile, utawekea unga kidogo ili zisishike chini. Then utazikata zote, alafu hizo nyama zilizobakia pembeni usizitupe. Kila baada tunapomaliza kukata donuts tutakuwa tunaziweka kwa pamoja. Tukishaziweka kwa pamoja tutakuwa tutazitengeneza tena kuzishape kama dough, alafu tutasukuma ili tusije tuka waste kabisa hii ngano yetu. Kwa hiyo usizitupe hizi ngano au hizi nyama zilizobakia za pembeni. Katika kukaanga sasa utaweka mafuta yako jikoni au kikaangio chako, then utaweka mafuta. Mafuta yako kishapata moto utaanza kuweka donuts zako kama ninavyofanya mimi hapo. Ukishaweka donuts zako sasa kisha moto sio mkali sana na moto sio mdogo sana, kwa sababu moto ukiwa mdogo sana zitanyonya mafuta donuts zako, na moto ukiwa mkali sana zitaungua, hazitaiva ndani. Kwa hiyo epuka vyote, moto tuwe medium to low. Baada ya kuweka donuts zako sasa unaziangalia. Kama mimi hapo naitumia uma, unaweza kutumia kijiti cha mbao kama unacho. Baada ya kuzigeuza sasa unazisukuma ziwe zisikae katika position moja, kwa sababu moto unakuwa uko tofauti katika kikaangio chako. Kwa hiyo ni vizuri kwa unazigeuza na unazisukuma, yani ziwe zinaenda kila mahali, zisikae katika position moja kama nilivyosema hapo awali. Kwa moto wako kisha uko medium to low. Na hizi donuts utazipika katika kikaangio chako for almost dakika 5, zinakuwa ziko tayari kabisa. Baada ya hapo utazitoa vizuri donuts zako, na utakuwa usisahau kuzigeuza mara kwa mara ili uangalie zinaendeleaje. Na pia donuts zako ukitaka zisiwe za dark sana, yani zisiwe ile brown iliyokoa, uzitoe kabla hazijapata ile brown iliyokoa, kwa sababu ukizisubiria mpaka pate brown iliyokoa, ukiziacha zikipoa zinazidi kuwa dark zaidi. Kwa ni vyema ukazitoa kabla. Kwa kama mimi nilivyokuwa nafanya hapo, nazisogeza kama nilivyokuwa nafanya, na kunaona saa moto ulikuwa ni mdogo na kuna saa moto unakuwa mkubwa kiasi. Kwa ni kukaa na kuziangalia donuts zako, usiziache zisije zikaungua. Hakikisha uko hapo unazitolea macho. Baada ya dakika 5 kama mnavyoona hapo, donuts zangu zimeshabadilika rangi, zimeshaiva. Donuts hizi ni tamu sana. Hapo ni dakika 5 tu. Kwa hiyo hakikisha wakati unapika donuts zako, cha kwanza moto usiwe mkali sana na pia moto usiwe mdogo sana. Moto uwe medium to low. Na pia kitu kingine ambacho ningependa kuambia, watu wengine wanapenda kuweka filling katika hizi donuts. Mimi sitaweka filling, nitaishia tu katika kutengeneza donuts simple and clear. Kama unataka kujifunza jinsi ya kuweka fillings katika donuts zako, mnaweza mkaniambia nikawafundisha pia namna ya kuweka filling na namna ya kutengeneza fillings ambazo zinawekwa katika donuts zako. Iwe ni ya chocolate, vanilla, whatever it is ambacho mtataka mtaniambia, mimi nitaonyesha pia. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo, donuts zangu nitaziweka pembeni kwa ajili ya kuchuja mafuta, na nitarudia the same procedure mpaka pale ambapo donuts zangu zote zitakapokuwa. Wapendwa, donuts zetu ni laini sana kama unavyoziona hapo na ni tamu sana. Hizi donuts unaweza ukazilia na drinks yoyote ile. Naamini mkitengenezea familia yenu watafurahi sana. Ni very soft and very yummy. Msisahau kulike, comment na kushare. Pia msisahau kusubscribe kwenye channel. See you next time lovies. Bye bye.